Kuriaje wasi, naitwa Vini. Karibu kwa hii channel mazee. Naso leo nataka kubonga issue moja na tunabonga issue ya wasiokuwa shy mazee. Msiu feel hayuko comfortable akiwa mbele ya wasi ama kwa group. Kwa hivyo nataka kupatia mazee steps kama tatu za kufanya ukuwe na confidence. Kwanza kitu ya kwanza mazee ni kubelieve in yourself kwanza. Utambue kitu unasema unamaanisha na uko confident kuhusu. Umejua wasi wengi ufeel inferior kwa na wasi wengine jua naona Kenya unasema mazee aimati buda. So Kenya inafai kuhivi, Kenya unasema unakiamini na una believe Kenya unasema iko right na uko confident about it. Kitu ya pili mzee ya kubeat shyness mzee ni kudunga mzee luku. Kwanza before utoke mazee kama unaenda function fulani mzee, chapa luku yako, ujiangalie kwa kioo mzee, uone kioo, uone mzee kweli luku yako imeweza. Unachekika umepiga luku safi, uwe na increase confidence yako, unaona? Una feel mzee uko on top of the world. So ili kubeat shyness sometimes piga luku poa, kwa sababu ukipiga luku poa huwa inakupatia confidence. Na hiyo confidence itapata una feel ku socialize na wasee inakuwa easy. Alafu kitu kingine mazee ni ya tatu mazee, jaribu kuwatoka tive kiasi tu, kiasi tu. Maybe unaweza kuwa umeenda kipati mahali umemit na wasee mazee, faces zote ni mpya buda, nikaa ujui mtu yoyote apart na msee mwenye alikulink up tu kamio party. So kitu moja inafaa kuwa unajaribu tu kubonga. Maybe una feel shy, na wezi jua kuna msee mwingine pia kando yako kama wewe ana feel too shy. So unaweza anza tu na conversation simple mazee, unagotea msee yako kando yako, unamwambia vile unaitwa, unamwambia unatoka hood gani. Alafu unacheki hivyo utapata una develop, ushaanza ku develop mazee to bond na wasee. Ukiongea na msee mmoja wawili au utapata tu kitu ni easy, no no, but itakubamba mazee. So mazee hizo ndio points zangu tatu kwa leo. So mazee, stay kwa hii channel next time kupata tips zingine.